na akaniambia mimi niko na mwanaume ninakuanga na yeye na sio siri. Hiyo ni kitu iko. Nikamwambia sikatai, but ukumbuke mtoto anaonyeshwa mwanaume mwingine kama uko na uhakika huyo mwanaume atakuoa. Kwa hivyo alikuwa tu akiniona na mtoto anamtext. Anamwambia mtoto ako na baba yao. Kwa hivyo mtoto akirudi nyumbani anaenda anachapwa vita kali sana. Siku hiyo kwa bahati mbaya akaenda akachapa mtoto akakimbilia. Yeah. Mimi nikachukua mtoto tukaenda polisi. Kumbe hata kazi yake kuna mboma ingine ilikuwa inalisha. Sio ati huyu mwanaume alikuanga naye ati alikuwa ni mwanaume ya kumsimamia. Alikuwa ni mwanaume wa kumkula. Okay. Ni mtu ako na familia. Hello Tuko family and welcome to today's episode of Tuko Talks. My name is Anya Thira and today I am joined by a guest who is here to share his experience, how his marriage failed. And I remember, like you guys, you've been saying that you need male guests. We've been highlighting a lot of women's stories. So to decide kuwasikiza, and today I am seated next to this man who is going to be sharing his story. Karibu sana Tuko Talks. Thank you. Unaendeleaje? Mimi niko salama. Before tuendelee na hii conversation, wacha ni appreciate for deciding to joining us. I know you could have said no, but umekuja hapa ushare story yako ili audience yetu waweze ku understand what you've been going through na to learn from it. So thank you so much. Kindly introduce yourself. Thank you. Majina yangu ninaitwa Steven Mwirure Ngigi. Kutoka kaunti ya Maragwa. Lakini nimezaliwa constituency ya Kandara. Lakini niko Murang'a County. Nilizaliwa place inaitwa Nguruini. Nguruini ndio hiyo iko Kandara. Yeah. Alafu niliposoma sikumaliza masomo yangu vizuri. Sasa nilimalizia nikaonelea hapana, sitakaa nyumbani. Na hapo ndio nikakuja nikachukuliwa na my grandmother, akanipeleka kwa kijana yake huko Sabasaba. So nikaenda sasa Sabasaba nikaanza kuhaso huko. Nilihaso tu vibarua, mijengo, kazi ya shamba, nisawa ajiriwa mashambani sana. Nimefanya kazi ya kulima, nikaenda nikakodi mashamba huko hapa na pale. Vile tu mwanaume anahaso. Yeah. Ili upate riziki. Nilipofikisha 30 years nikaonelea hapana, si kusoma, si kuajiliwa, ninafanya tu vibarua za kawaida. Yeah. Ninafaa hata kama mimi si kusoma, ninafaa niwe na familia. Ili niwe kama ninafanya kazi, ninaona hii kazi ngumu nafanya kwenye chenye napata, kinaenda. Ni vile tu nasemanga chenye si kupata, mtoto wangu anafaa naye akapata. Kwa hivyo katika harakati ya ujana nikapata na mpenzi wangu. Tukaonana, tukapendana. Tukaenda courtship ya 2 years. Alafu kwa kweli tukaona tunafaa kukaa. Kushika mimba, sasa nikaona hakuna lingine, nimefikisha miaka. Yeah. Na tumekuwa na yeye. Sasa nikamwambia we kuja. Ulikuwa unampenda? Mimi nilikuwa nampenda. Okay. Ile tu unasikianga kupenda. Sababu nilimiti yule mtu nilikuwa natafuta. Kutoka hapo sasa akaenda akakusanya nguo zake hata bila wazazi yake kujua na akakuja. Yeah. After some time kulingana na desturi zetu nikatumana kwao. Sasa ikajulikana tuko na yeye. Okay. Na sasa tukaanza maisha. Na maisha ikawa mazuri sana. Kazi ninafanya kazi hapa na pale, yaani maisha yetu ninataka kuibase iwe wakati nitashindwa na kufanya hizo kazi ngumu, at least tuwe mahali tunapumzika. Na nikafanya kazi ikafikia mahali kupewa mtoto, nikampeleka hospitali. Yeah. Nilikuwa tu nafanya hizo kazi zote peke yangu. Nikampeleka hospitali, daktari kumpima akasema huyu anafaa operation na haina shida. Akafanyiwa operation. Wakati hiyo ninakumbuka hata operation haikunitisa sana juu nilikuwa na kadi ya NHIF.
So daktari tu kusema ni operation, nikamwambia hiyo haina shida. Hata sifai kusaini. Nyinyi fanyeni kazi yenu, Mungu ndiye uponya. Ukweli. Na kwa kweli akapata mtoto kijana. Kwanzia hapo huyo bibi yangu mashida ikamwanza. Shida gani? Za mwili. Operation ikaanza kumsumbua. Hiyo kidoda ikakaa ni kama imekataa kupona. So akawa akona mashida sana alipotoka hospitali. Hata kufulia mtoto nguo ilikuwa ni shida. Yeah. Kwa bahati mzuri mimi ni mtu ya watu. Kwa hivyo kuna watu walikuanga watu wanakuja wanatembea. Yeah. Kwa hivyo wanamsaidia zile kazi na mimi bado ninaenda. Ikafikia mahali nikasumbuka sana. Ikawa ninafaa niende kibarua. Alafu niko na mgonjwa hapa. Unajua hata neighbors hata kama wanakusaidia not 100%. Yeah, true. Kuna zingine lazima ufanye. Ikabidi tu aite sister yake. Sister yake naye akakuja. Alikuwa anakuja asubuhi anaenda. Ikafikia mahali nikaona sister yake anatumia pesa mingi sana. Sababu wale anakuja na transport. Okay. Hiyo yote iliendelea hivyo. Kidoda ikapona. Magonjwa zingine zikaanza kumuingia kama pressure. Maisha ikawa ni mangumu sana kwake na kwangu. Lakini mtoto ako na afya mzuri. Mtoto hana shida. Ananyonyesha mtoto. Mtoto bado anakuwa vizuri, lakini mashida za mwili yake. Nilikuanga tu ninaenda kazi. Nikikuja tu ninapata kama amelala kwa kitanda ninalia machozi. Nauliza Mungu, mbona mimi? Huyu ni bibi yangu. Hatuna hatia, hakuna kitu tumefanya mbaya. Hii ni magonjwa imeanza kumuandama, hii ikitoka inakuja. Hii ikitoka inakuja. Pesa zangu zote zile napata ni hospitali. Wili kikakaa nunua hizi ndawa, nunua hizi ndawa. At the end of the day unapata hata mnaweza kosa hata chakula sababu ya madawa. Lakini Mungu ni mzuri. Tulikaa hivyo for a period of 5 years na hizo mashida zake. Yeah. Akafikia tu mahali akaniambia ninasikia tu kama mwili yangu imeanza kurudi normal. Na hakuna kukawia sana, acha tupate mtoto mwingine. Na mimi nikaona ni sawa. Sababu ni kama tu nilikuwa naona tukae na huyo mmoja. Kama atapata mtoto awe na hizo complications. Lakini yeye akaniambia hapana, acha tu tupate mwingine. Yeah. Na Mungu akatupea mwingine. My last son. Alipopata huyo mtoto pia alifanya operation. Hiyo operation haikumsumbua kama ile ya mbele. Okay. Na kwa hivyo hata kutoka tu hospitali alikaa tu kama ameanza kupona. Okay. Ameanza kupona. Mimi hata nikitoka job ninapata amefagia huko, napata amefua nguo, mpaka zangu amefua. Yaani nikaanza kuona kwa kweli Mungu ameanza kuleta mwangaza kwa boma yangu. Na kwa kweli akakuja akapona. Ilifikia mahali akaniambia juu daktari alinikataza kazi ngumu. Siwezi chota maji, siwezi enda kwa shamba. Juu kazi zangu mingi ni za shamba. Ninalima huko maboga, alafu ninapeleka kwa soko. Na bado nina hustle na njia zingine, vibarua. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya kazi kama 16 hours in a day. Kuna kazi ninaenda ya mwisho ya mwezi na bado nina hustle yangu ninalima huko. Sasa akaniambia juu kazi zako zote ni ngumu ngumu. Hakuna kazi inaweza kukusaidia. Siwezi kukusaidia huko kunyunyiza mboga maji. Hata tu kuenda soko nikiinama sana bado ni shida. Sasa akaniambia tutafanya hivi. Wewe tafuta tu njia zile utaweza, utafute ka capital nianze kabiashara. Nami nikamwambia wewe fanya hivi. For now sina pesa. Lakini wewe jaribu kuangalia ile biashara unaweza fanya. Uende katika environment yake, ujue inafanywa aje na inakaa aje. Akaniambia nishaenda. Na nikaona ninataka kuuza viatu. Kuna hizi maviatu za plastic zilikuwa tu zimekuja wakati hiyo. Nikamwambia sasa wewe confirm utaenda kununua aje na tujue ni capital ya pesa ngapi tutapata. Yeye naye akaniambia hapa
hatutaweka limit. Wewe chenye utapata ndio utakuja nayo, tuende nianze nayo. Nikaenda tu kwa bahati mzuri nikapata 13,000. Mimi nikampatia. Nikamwambia sasa, saa hiyo mtoto yule wa kwanza alifikia kwenda shule. Kwa hivyo ako na huyu mtoto, huyu mdogo. Yeah. Na huyu mdogo ni kijana mzuri sana sababu si mtoto subua. Kwa hivyo huyo mtoto hakuna mahali hawezi survive. Yeah. Hata akiwa na mtu wa juani. Mimi nikamwambia ni sawa, yeye akaenda akanunua. Biashara sasa ikaanza. Na kwa kweli hiyo biashara yake ikawa baada ya miezi kama 2-3 nikaona imepiki vizuri sana. Kuna conditions nilimpea. Nikamwambia for now ukianza utaanza na soko tu ile iko karibu. Yeah. Hii hapa kwetu. Biashara ikienda tuone inapiki vizuri, ndio sasa utaanza kwenda biashara za nje. Unaenda nje ya hii town, unaenda nje. Na kwa kweli kazi ikawa ni nzuri. Anaenda anachukua stoko kubwa. Nami saa hiyo ninamwambia pesa ya kazi usiwe ukitumia. Ili tuone kama hiyo kapito kidogo nilikupea iendelee mpaka siku ile tutasimama nione hiyo kazi iko na 100k. Yeah. Na tukaona ni sawa. Tulikuwa tunasikizana vizuri sana wakati hiyo. But nilipoanza kufikia kuuliza mahesabu, kazi imefika pesa ngapi? Pesa zinaenda wapi? Hapo ndio mambo ilianza. Nikaona nikimuuliza hesabu ya kazi, ninaona hiyo mambo anaipeleka hivi. Namwambia hapana, mimi nataka kujua tulianza na kapito ya pesa fulani. Na saa hii sijui kazi imefika wapi. Nikaona hiyo swali nikifikia hiyo swali anaanza hata kuongea vibaya. Nikasirike, hiyo maneno niachane nayo. Yeah. Mimi nikakaa tu, nikaona sitakuwa nikikuuliza. Nikaanza tu kufanya mauchunguzi zangu. Za chini tu ya hiyo kazi yake. Kwa hivyo ningekuwa ninatoka kwenye ninafanya kazi, ninaenda kwa soko, ninaenda tu ninakaa hapo, ninaangalia kazi yake vile inafaa, vile inakaa, kitu kama hiyo. Na hapo ndio nilikuja kugundua kuna mambo ingine imeingia katika hii kazi, mambo mimi sijui. Mambo gani? Na hii mambo ni hii. Katika soko. Kwanza nilinotice akiingia kwa nyumba kuna lugha zingine anachukua huko kwa soko za mama wa soko, anakuja nazo kwa nyumba. Kama vile unasikianga kwa mfano askari akiwa kwa kazi, kuna ile language wanaongeanga. Na hata wale wanatufanya counseling wanatuambia hata kama unafanya kazi gani, ukiingia kwako usauni hiyo kazi, ujue uko na familia. So lugha zingine zinaongea za matusi nini. Unasikia akiingia kwa nyumba anatusi watoto. Vile mimi nikienda huko soko nasikianga. Tukiingia mahesabu ya kazi, ninaona hapo tunakosana. Mimi nikafikia mahali nikaachana na kazi yake. Yeah. Na nikasahau. Wakati hiyo mimi naye zile kazi nilikuwa nafanya hapa na pale zikaanza kuzorota pole. Nikilima boga, nikienda kwa soko, ninapata soko, hakuna pesa. Kwa hivyo nikaona ninaenda ninapata loss. Vibarua nilikuwa naenda zikaanza kukosekana tu. Kazi nilikuwa nafanya hapo niliajiriwa, kazi nayo ikaisha. Yeah. Kwa hivyo ikawa nina haso tu. Kwa hivyo ningekaa hata wiki moja bila kazi. Na hiyo nyumba inakuliwa na inakunywiwa na inalipwa. Sasa nikamwambia hii kazi tuliweka juu wakati nitakuwa sina pesa inatusaidia. Mimi nitakuwa tu nalipa nyumba lakini chakula usimamie. Na ikawa tu ni hivyo. Tulienda for only 1 month. Akaanza kubadilika. Alibadilika vipi? Kubadilika ni hivi. Akiingia kwa nyumba, unajua ukikaa na mtu unamjua. Akiingia kwa nyumba unaona huyo mtu ana furaha. Huyo mtu anakaa ni kama ana feel akinipea chakula kama mwanaume. Mimi ndio ninafaa ku provide.
lakini anaona leo amenunua unga, kesho amenunua, Yeah. siku ingine amenunua. Nikaona ni kama tu hii kitu ni kama inamsumbua. Mimi nikanyamaza tu niangalie. Tukafika mahali akaniambia, sasa wewe juu uendi kazi, unaenda tu una shida huko ukiangalia vibarua na upati, wewe fanya hivi, majukumu ya nyumba uchukue, mimi nikienda kazi. Sababu wakati hiyo alikuanga akienda kazi mbali, anachelewa, anaingia saa 2, anaingia saa 3. Kwa hivyo ikawa wewe unaweza kuwa nikute kama umepika vitu kama hizo. Na mimi watoto ni wangu, I love my 2 boys. Yeah. Na wapenda sana, so hata kuwapikia ina shida, si ni watoto yangu. Yeah, ni wako? Ni wangu. Hata kuwafulia watoto ni wangu. Wewe ulikuwa unapika au unafua? Kufua hakunipea hiyo kazi, lakini nikusema nasema hata kuwafulia. Si hata akiwa hospitali nilikuwa nafanya hiyo kazi. So nikaona haina shida. Tukaendelea tu hivyo for a period. Yeah. Akaanza sasa akikuja late. Unaona huyu mtu okay, enyewe amepata kama tumepika, watoto wakitoka shule wanakuta mimi niko nyumbani, tunakuja tunapika, sasa tunamngojea. Nikaona huyu mtu hata akiingia kwa nyumba ni kama kuna mambo ingine ako nayo ambayo mimi sielewi. Ni kama huyu mtu ni kama amekasirika, hata kama tumepika, tumekula, huyu mtu anaingia tu kwa nyumba anageuza sura. Yaani anakaa design nyingine. Mimi nikasema tu nitakupea muda. Ilifikia mahali nikaona anakuja, anakuta sisi tumekula. Yeah. Huyu mtoto mdogo amelala tu hapo kwa kiti. Hata nimewaosha miguu. Mimi nimewatayarisha, si watoto yangu. Sasa nikaona tukifikia kwenda kulala, watoto wanaingia bedi yao, mimi naenda naingia bedi yangu. Sasa yeye anabaki tu, anakaa, ninamsikia anaingia kwa bed saa 8 ya usiku. Mimi nikakaa tu nikashindwa ni nini inaendelea. Mimi si mtu ya kurukia mambo. Yeah. Ninaendanga tu polepole ili nipate kiini cha jambo. Siku moja nilistuka tu kama saa 7 ya usiku. Nikaguza nikasikia hajakuja bed. Nikaamuka kuangalia, nikapata TV iko on, lakini amelala kwa kiti na amejiwekelea kaleso. Hata sikumuamsha. Asubuhi kafika, hata sikuongea na yeye. Mimi nilitoka nikaenda zangu. Jioni tukakuja. Kukuja jioni akarudia ile tu. Hapo mbeleni sikuwa ninaona, lakini sasa nimeanza kupay attention. Ni kwa nini unachelewa kukuja kulala? Na ni kitu inafanyika mara kadhaa, si mara moja. Sasa nimeanza kupay attention ya hiyo kitu. Asubuhi nikaanza kunotice mtoto anampeleka shule 5. Jioni mtoto akikuja ananiambia, dadi, ninaendanga shule, ninakaa peke yangu, ninasikia baridi. Hiyo nayo nikapik. Nikakobaini na ile ya saa 8 ya usiku. Nikaona kwa hivyo unapeleka mtoto asubuhi mapema zaidi ya wale wengine, na kwa bed unakuja saa 8. Nikamwambia, fanya hivi, huyu mtoto asubuhi ni mimi nitakuwa nikimpeleka, sio wewe. Akaniambia ni sawa. Juu alikuanga sasa anaamka 4:30. Amekuja saa 8 kwa bed, anaamka 4:30. Yeah. Anaanza anapika chai, anafanya nini, anaamsha mtoto, anamtayarisha, anapeleka mtoto. Kutoka hapo sasa anaanza kazi zake za nyumba, kuoshaosha vyombo nini. Siku na kucha. Yeah. Kila mtu anaenda zake. Sasa nikaona mtoto kupeleka shule mapema, kuingia kwa bed usiku na kuamka ni mapema. Nikamwambia mtoto, we asubuhi ukitayarisha kila kitu,
unaniambia ninampeleka. Yeah. Lakini mtoto hatakuwa akienda saa hiyo. Atakuwa akitoka hapa 6. Akaniambia ni sawa. So nikakuja kunotice kumbe hata kuamka mapema, anaamka mapema ili aniondokee. Asubuhi. Juu nikipeleka mtoto anarudi analala. Mimi nikikuja, si ninakuja tu ninakunywa chai, Yeah. alafu naenda zangu. Nilipogundua hivyo ndivyo tulikaa chini na yeye. Yeah. Nikamwambia, wewe ni mama ya watoto yangu na wewe ni mpenzi wangu, na siku kuoa ati tukae maisha yenye nimeanza ku-experience. Nimenotice tu madharau hapa na pale, na mimi shida na hiyo. But kuna kitu nataka tuongee saa hii. Kwa bed unakuja saa 8 ya usiku. Kuanzia leo, we masaa yako ikifika ya kulala, mostly tunaranga saa 4 saa 3, we kuja kwa bed. Asubuhi, we hata ukitaka kulala mpaka saa 2, we lala. Sababu ni mimi unaondokea. Ni vile tu unashindwa la kufanya. Mimi kama bwana yako, nakupenda, napenda watoto yangu, na badala ya tukosane sababu unaniondokea bed, mimi nimekuruhusu ati ukiwa kwa hiyo bed ukawa una feel uko na mke mwenza, usiwahi lala ama ukuje kwa bed ukifikiria kuna mwanaume huko. Kwa hivyo wewe utakuwa ukikuja na usiwahi tarajia kuna siku moja nitakugeukia. Hakuna kitu alisema, hata haku comment anything. But hiyo usiku saa 4 alikuwa kwa bed. Asubuhi aliamka akatayarisha mtoto, nikachukua mtoto nikapeleka, nikakuja, na kulikuwa mapema sana. Siku hiyo watoto waliambiwa waende mapema. Kuna mahali walikuwa wanaenda. So nilirudi, nikaona ni mapema sana, nikarudi kwa bed na tukalala mpaka saa 1 nikaamka. Kwa hivyo nikaona hiyo style ameifurahia. In that situation, tulikaa for 1 year. 1 year. In one bed. Sababu unajua mambo ya boma si kitu ya kuenda kama unaanika anika. Hakuna mtu alikuwa anajua hiyo boma chenye inaendelea. Sababu nilimwambia let us stay under one roof. Tunaingia kwa meza moja, tunakula, tunafanya nini, lakini kati yangu na wewe sisi ndio tu tunajua nothing is happening. Yeah. Our happiness ilienda. Na akaona hiyo ni mzuri. Mpaka nikaona furaha zake ni kama zimeanza kurudi. Mimi nilikuwa tu nina notice mambo day and night. Tulikaa hivyo, tukakaa hivyo, ikafikia mahali akaanza sasa kusemanga hapana, ni mimi nalipanga nyumba, huyu mtu hakuna kitu anasimamia. Yeah. Yaani ninasikia mambo kama hiyo nikiendaenda na huko. Wakati huo bado uko umepata kazi? Sikuwa nikipata kazi, Okay. Lakini nilikuwa tu napata ni pesa kidogo kidogo. Kidogo kidogo ni kumaanisha ile ninasimamia. I'm not supporting the family 100%. Yeah. Sio ati sipati. Kwa mfano nikienda nikipata 500, haiwezi tosha. Ukweli. Kwa hivyo ina cover 50% ya matumizi ya mboma. Sasa tukaenda, akafikia sasa nikinasikia akiongea maneno kama hayo, akaanza madharau. Ninakumbuka siku ile niliona mambo imebadilika. Ilikuwa siku alinipigia simu, alikuwa ameenda soko. Alinipigia simu saa 3 ya usiku. Akaniambia nilikosa pikipiki ya kunileta, na sasa ninaona, na juu kwetu ni karibu tu na kwenye alikuwa. Na juu nimeona masaa imeenda sana, ninafikiria niende nilale nyumbani, alafu kesho niende soko ili niweze kukuja mapema sababu nimekosa pikipiki. Nyumbani kwao ama wapi? Kwetu. Oh, okay. Nyumbani kwetu, si kwao. Kwetu. Okay. Mimi nikamwambia uwezi lala na uko. Acha nijue vile nitafanya, nihakikishe umekuja. Haina shida. Nikaenda nikatafuta pikipiki ya my friend. Nikamwambia nataka tuende
tuchukue bibi yangu, amekuwa mauko. Tukaenda na tukamchukua na mzigo yake, na tukakuja mpaka kwa boma. Tulipofika kwa boma, hapo tu mtu wa pikipiki tu kutuweka, alianza makelele na matusi. Alianza kuniuliza, kwa nini tunatumia pesa mara mbili? Ungetuma pikipiki peke yake, wewe ungekuja tena ukaacha watoto ati mumekuja kuniendea, na saa hiyo umeacha watoto kama hawajakula, hata hakuna kitu nimekuta umefanya kwa nyumba. Mimi nikamuuliza, kwa hivyo ni vibaya hivyo nimefanya kukuchukua? Akaniambia hapana, ungetuma aidha pikipiki ama unipigie simu uniambie pikipiki inakuja, lakini wewe ungekuja. Hiyo makelele, akapiga makelele zake. Mimi nikamwambia sawa, nimesikia na nimejua, next time hata nikisikia ati umepata accident, please sitakuja. Na nimekosea na nimekubali makosa, na hiyo ikaishia hapo. Sasa ikawa si kama boma tuko nayo, sababu boma ikifika hapo, hiyo ni boma kweli, ni kama imeisha. Lakini mimi kama mwanaume lazima ningetafuta njia zote za ku make sure ati boma yangu imesimama. Sababu nilikuwa tu nafikiria huyu mtu pengine kuna maisha ameenda amepata huko inamconfuse. So I better find all the ways. Ikafikia akaanza kuniambia hapana, mimi hata unisaidii, hata kuna kitu unafanya, hata nikamwambia tutapigania makelele. Mimi ni yule tu. Mimi ni yule tu alikuwekea hii kazi. Mimi ni yule tu alikutoa kwenye amekutoa mpaka hii dakika. Nikaona hii situation imeenda out of hand. It is out of hand. We are here now. Mwaka mzima imeisha, hakuna furaha ya mwanaume na mwanamke. I mean, mimi sina furaha ya bibi. Mimi sijui kama yeye ako na furaha na huko. Nikaona hii situation imeenda too much. Hii matusi hakuna kitu inasaidia nayo. Kuna kitu nilianza secretly. Nikikuja nimwachie 200, nina record mahali. Nikimwachia 500, nina record. Nikienda nipate giri moja huko, nina record. Mwezi ikaisha, bado makelele ni ile. Nyumba nilikuwa najua vile ninalipa. Makelele ni ile. Sasa ikafikia nikaona it's out of hand. Nikajua unaendanga kanisa, na kwenye Mungu kuna kuanga na amani. Nilienda nikapata pastor wa kanisa yake. Tukakaa na yeye chini, nikamuelezea boma yangu ni kuisha inaisha, na bibi yangu ni mshirika wenu. So ningetaka tu utafute time ukuje kwangu, tujaribu kuongea hii maneno, tuone vile itakuwa. Akaniambia hiyo ndio kazi yangu, na akaniambia hata si kesho jioni nitakuja, na usimwambie tulikuwa na wewe. Acha tukuje kwako by surprise, na sitakuja peke yangu. Sawa, alikuja yeye na bibi yake pastor, na mzee mmoja wa kanisa na mwanamke mmoja wa kanisa. Kwa hivyo walikuja wakiwa waine, walikuja tu ghafla. Tukakaa chini, wakajiintroduce nini. Sasa ikafikia sasa Baba Jimmy, wananiita Baba Jimmy. Baba Jimmy, tuwaelezee ni nini inaendelea. Nikawaelezea. Nilipowaelezea hiyo maneno yote, akakaa kama anaruka. Ikafikia mahali akasahau huwa ninamsaidia kipesa zile ninapata, ile kidogo ninapata. Juu pastor alisikiza story. Okay. Akasema hapana, mimi nilitoa karatasi ile nilikuwa nimeandika. Nikamwambia pastor, hebu shika hii karatasi, ningetaka tu 500. Akasema kama alizipata, kama ni 200. Na kwa kweli alisomewa hizo pesa. Kwa siku hiyo alinipea hiyo 500, siku hiyo alinipea hiyo 1000. Hiyo pesa ilihesabiwa ikakuja 7500 in 1 month.
Sasa pastor akamuuliza 7,500 na usaidizi. Ni usaidizi gani ungetaka? Hiyo ni average ya 250 per day. Hata bibi yangu simpeangi pesa kama hiyo. Sasa chenye wewe unataka ama inaonekana ni kama wewe ungetaka pesa ikiwa, lakini kidogo kidogo uifanyii mahesabu. Lakini ikikusanywa inatuletea 7,500 in 1 month. So it's 250 per day. Akasikia kama hiyo case imemshinda. Yeah. Pastor akaomba, akatuombea na akatuambia murudiane, hii maneno iishe. Okay, si kuguzia pastor ati tuko na mwaka mzima. Bila mambo ya kimwanaume na mwanamke. Mbona hukuguzia pastor? Singeguza. Juu bado nilikuwa ninataka tu kujua kiini cha hii maneno ama itafika wapi. Kwa hivyo kuna mambo singeguza wakati hiyo. So nikanyamaza tu. Pastor akasema tukarudiana na akasema watu warudiane na wakae, lakini mimi ninajua tu kuna sehemu hatuwezi rudiana. Sababu hiyo ni yangu na yeye. Yeah. Unajua kuna mambo yenu mkiwa wawili na kuna mambo ya exposure. Mimi pastor alipoenda ndio sasa hapo alianza tena ni kama tu anatumadharau, lakini si kama ile ilikuwa pale mbeleni. Tumadharau iko, lakini tunasemanga ni chini ya maji, underground. Na tulienda na hiyo situation, lakini alibadilisha kanisa. Akajua huko nimejulikana chenye nafanya. Mimi kuna kitu moja nitaguza hapa. Kuna watu walikuanga wanajaribu kunisimamisha. Wanajaribu kuniambia bibi yako anafanya. Lakini mimi kuna principle moja ninakuanga nayo. Huwezi kuniambia vile mpenzi wangu ati umempata na huko. Yeah. Watu walikuwa wanakuambia bibi yako anafanya nini? Fulani. Kuna mwanaume fulani. Lakini mtu akifikia hapo inamwambia sasa ukitaka nimchunge labda niache zile kazi nafanyanga. Niwe nikimtoka nyuma kila saa. Kwa hivyo wewe enda uchunge kwako. Achana na wangu. Yaani nilikuwa tu hata ninatusi mtu namwambia nilimuoa tu nikijua anakuanga na wanaume wengine. So leave her alone. Yaani sikuwa nikitaka kusikiza. Lakini hapa nilikuja nikaona hapana. Hapa lazima kuwe kuna kitu kinaendelea. Nilijaribu kuchunguza lakini sikupata. Nikaona pengine ni kuwekelewa. Lakini nikiangalia pande zingine ninaona nina doubt. Tulikaa na hiyo situation kiasi kwamba nami nikawa wakati hiyo ile shamba nilikuanga nalima huko chini imeanza mazao yangu sasa imeanza kuwa na bei. Yeah. Kidogo kidogo. Na kwa kweli nilikuwa nimelima mahindi. Kampuni moja ikakuja ikanunulia hiyo mahindi yote price hiyo majani. Wakaweza kunipatia 70,000. Mimi nilienda kwa boma nikahesabu pesa yangu nikamngojea akakuja. Nikamwambia kuanzia August mpaka leo tuko February. Kuna pesa mingi sana tumetumia pesa ya kazi yako. Na juu nimeuza mahindi yangu huko. Nikihesabu mahesabu yangu ninaona kama tumetumia about 45,000 Yeah. za kazi yako. Hiyo pesa nataka kukupatia. Uirudishe kwa kazi. Ili nisiwe nikisikia ukisema ati kuna pesa yako inatumika kwa boma. Mungu wangu ameanza kunionekania tena. Okay, akakubali na akachukua pesa. Okay. Sasa nikaanza kuzimamia boma tena. Ninapata pesa hapa na pale. Unajua mwanaume anaangukanga tu kidogo. Nikaanza kupata hapa na pale. Lakini ilifikia mahali akafikiria akaona hiyo pesa nilimpea ni kama nimeisha. Acha nitumie tu hiyo jina. Ni kama nimeisha. Yeah. Aliona sina hopes nyingine sababu kama nimempea 46 na hata hakuwa amejua vizuri nimepata ngapi. Sasa akafanya mahesabu akaona huyu sasa juu amerudisha pesa yangu ile yote tumetumia hapa, usitakaa na yeye tena. Aliyetafuta tu tumakosa kidogo. Tumakosa tu kidogo. Akaniprovoke. Nikamwambia sasa nimefika mwisho yako. Kenye utafanya aidha uende kwenu ama uniondokee niweze kurelax. Nini ilifanyika after umemwambia hivyo? Kenye ilifanyika after kumwambia hivyo,
aliniambia hata ulikuwa umechelewa. You are very late. Hata nimetafuta nyumba. Nimekuwa nikitaka kuhama nikuondokee. Mimi mwanaume anisaidii. Tunakaa na yeye nini? Mimi nikamwambia sawa. Kama umepata nyumba, siku yenye utahama uniambie ni siku fulani. Na kwa kweli akaniambia nitahama Thursday. Mimi nikamwambia ni sawa. Chenye utafanya usichukue vitu utoke kwangu kama si yuko. Sababu neighbors wanaweza fikiria unanihamisha. Yeah. Uhakikishe nikitokea job zangu uhame nikiwa. Akanigojea na nikakuja. Akaita mtu ya mkokoteni, nilimwambia hizi vitu zote hakuna kitu yangu, ni yetu. Kwa hivyo chenye utaona itaenda kukusaidia ubebe. Mimi sina shida. Akachukua vitu zenye alichukua, akachukua. Akaenda alipata nyumba kama 100 meters from where tulikuwa tunakaa. Watoto hawakuwa wanajua chenye kinaendelea. Okay. Hawakuwa wanaelewa. Juu wanaona tu mambo iko, wanaona tuko tu pamoja. Watoto walikuja kugundua kuna kitu inaendelea siku yenye walihama. Juu watoto walidhania ati tunahama wote. Lakini wanakanigojea siku hiyo. Wakaona dadi hakuji. The following day wakanigojea. Wakaona dadi hakuji. Siku ya 3 ndio sasa wakarudi. Wakanipata niko kwa nyumba. Wakaniuliza mbona baba hukuji? Mimi nikamwambia mimi sitakuja huko. Sasa nyinyi mtakaa huko na mimi nitakaa hapa. Sasa chenye mtafanya, nyinyi mkitaka kukuja, mnakuja. Si mnajua ile masaa ninakuanga. Watoto tukaongea nao kitu kama hiyo. Na wakawa tu ni kama wameelewa. Sasa akawa ni anakaa na watoto. Lakini ilikuanga mtoto anaweza kuja kwangu, anaweza enda kwa mama yake. Okay. Bado wakati hata sikuwa tu ninaonelea tu ati tutafikia mahali ya kudivorce kabisa. Hapana. Kwa hivyo hata sikuwa na anything. Mpaka ilifikia tu mahali hata nikiwa tu kwangu na amekodi ninamsaidia tu. But one day nikiwa pilika zangu, sababu alipoenda tu nilinunua pikipiki. Kuna pesa nilikuwa nayo. Nikanunua pikipiki. Nikiwa pilika zangu usiku, nikapatana naye wakiwa na madam mwingine. Hata sikuongea na, hata sikutaka hata wajue nimewaona. Lakini tu the following day nikaenda kwake. Nikaenda nikamuuliza, unataka kuniambia pengine ulitoka kwangu ili upate freedom ya kutembea hivyo? Akaniambia hapana, tulikuwa tunaenda, tulikuwa na biashara tulikuwa nazo. Kumbe nayo wakati hiyo alihama. Watoto wameanza kuniambia na fulani uanga anakuja kwetu. Fulani anakujanga kwetu sana. Nani sasa wanamaanisha nani? Mwanaume fulani. Unajua siwezi kutaja mtu jina. Yeah. But unasikia watoto mtu fulani uanga anakuja kwetu. Mtu fulani tukienda shule asubuhi tunamwacha kama amelala huko kwetu. Unajua mtoto uwezi ati kukaa kama unamuonyesha chenye anakuambia ati ni kitu umechukua na uzito. Mimi nikaenda nikaona sasa huyo bibi. Nikamwambia okay, mimi sina shida na wewe. Hiyo ni maisha yako. Na kama ulihama juu ya hiyo, juu ulikuwa na mtu mwingine. But at least respect watoto. Yeah. Pea watoto heshima. Sio ati unakuja, mwanaume anakuja ati kwanza ilikuwa matusi. Na akaniambia mimi niko na mwanaume ninakuanga na yeye na sio siri. Hiyo ni kitu iko. Nikamwambia sikatai, but ukumbuke mtoto anaonyeshwa mwanaume mwingine kama uko na uhakika huyo mwanaume atakuoa. Lakini huwezi onyesha mtoto mwanaume huyu kesho umuonyeshe mwingine. In future hiyo mtoto hakuna siku atakutrust. Mimi nilikuwa tu ninajaribu kumbebeleza sababu sitakangi vita. But mambo ilienda ikageuka. Si kama vile nilitarajia. Kuna watu wa kanisa zenye alikuwa anasoma wanajaribu kukuja kumwambia mama watoto, kumbuka hawa ni vijana na watahitaji baba yao.
Tena watu wanajua tu vile mimi napenda watoto yangu. So wanajua. Watu wanakuja wanaongea na yeye. Baba yangu akatoka Nairobi, akakuja akaongea na yeye. Watu walijaribu sana. Lakini mkimwacha anawaambia nitarudi next week. Tukionana na yeye ananiambia kwako sitarudi. Tunaonana ananiambia wewe ndio utahama ukuje kwangu. Na mimi namwambia mimi siwezi kukuja kwako. Ikafikia mahali nikaona hawa watoto wamepotea. Ni kama wanapotea njia. Mama yao anawatupa. Ndivyo tukatumana kwao. After 6 months. Na hapo ndio mzazi wake badala ya kutafuta suluhisho alimpigia simu sasa akamwambia fanya hivi. Juu hiyo mwanaume sasa ametumana hapa. Kwa hivyo ametangaza officially ati mumeachana, weenda polisi. Ili polisi wakupe protection sababu ujue tu tukikaa chini na wazee bila protection ya polisi anaweza kukupata na mwanaume akuue. Kwa hivyo akakimbia polisi. Sasa wakanipeleka polisi. So tulipo kesi polisi waliona huyu mwanamke kuna yake sababu alisema divorce na watoto. Nichukue watoto na tuachane. So, okay. Akaambiwa na mapolisi. Nilijaribu, okay, polisi walijaribu kunidhulumu lakini mimi nakuanga na misimamo yangu and I know my rights. Kwa hivyo polisi chenye walikuwa wamepanga hawakufanya. Okay. Wakaambiwa kama ni watoto kuna ofisi ya watoto. Waende ofisi ya watoto, waende waseme wanataka kunipatia watoto. Kama divorce akaambiwa kuna koti. So hii si police case. Mtarudi huko, muende ofisi ya watoto na tukatoka huko. Chenye tu tuliacha polisi ni ukae maisha yako na wewe ukae maisha yako bila kuulizana maswali. Hiyo situation nayo ilienda. Mi ilini affect sana sababu sikuwa nikitarajia ati kuna mahali naweza pelekwa polisi. Sikuwa nikitarajia watoto yangu kuna time itafika iwe ati hata kuwaona ni shida. Kuna vita alinipiga ya watoto. Vita kali sana. Cold war. Anajua vizuri napenda watoto. Kwa hivyo angejaribu juu chini kuhakikisha hakuna mtoto anakuja kunitafuta. Anajua tu lazima nikuje kuwatafuta. So alikuwa anaambia nikiona mtu akienda kutafuta hiyo baba mnasema ni baba yenu hata niona. Sasa watoto wanaogopa. Kwa hivyo hakuji. Lakini huyu mkubwa kuna siku ati tunasema gani kukata makamba. Alikata kamba akasema hapana lazima niende nikaone baba. Akakuja. Unfortunately mahali nilikuanga ninaenda kusimama na pikipiki yangu. Mwanaume mwenye anakuanga naye pia ni wa boda boda. Na walijua na harakati ya kumpeleka soko. Kwa hivyo alikuwa tu akiniona na mtoto anamtext. Anamwambia mtoto ako na baba yao. Kwa hivyo mtoto akirudi nyumbani anaenda anachapwa vita kali sana. Siku hiyo kwa bahati mbaya akaenda akachapa mtoto akakimbilia. Mimi nikachukua mtoto tukaenda polisi. Nikaenda nikasema huyu mtoto ajieleze. Mtoto akaelezea polisi. Wakaniuliza kama wamuarrest, nikamwambia hapana. Nataka tu ni mimi nipe barua niende kwa watoto. Sababu watoto wangu wataua. Na ataua tu sababu ya mwanaume fulani yako naye. Wakanipea barua. Nikaenda sasa kwa watoto. Akaitwa. Alipoitwa ndio alisema mimi ninataka hawa watoto hata wasimkaribie. Hata kukula kitu yake nataka hawa watoto wawe wakichukua. Hata asiwanunulie hawa wako na baba yao. Ikawa sasa anaambiwa atukatai. Lakini huyu ni baba yao. Na una haki ya kuchapa mtoto ati sababu ameona baba yao. Ukiona mtoto akitafuta baba yake ni kumaanisha huyo baba yake hakuna kitu mbaya ashaifanyia huyo mtoto. Na kuna damu. Sasa jana utafanya wewe mtoto akinunuliwa kitu na baba yake. Hiyo ni ya mtoto. Mtoto hana shida na baba yake, yeye ndio mko na shida na baba yake. Akikutana na baba yake na huko anunuliwe unga. Kazi yako ni kipikia mtoto lakini wewe usikule.
mtoto wake yaku, lakini siku tutakuja tuambiwe ati mtoto umechapa juu alikuwa na baba yake, amenunuliwa kiatu na baba yake umechoma, amenunuliwa unga ama nyama umetupa kwa choo, sheria itachukua kazi yake. Yeah. Akaambiwa hivyo, tukatoka hapo. Sasa akaruhusu watoto sasa tukakuwa tunaonana. Leo mahusiano yako na watoto wako iko aje? Uhusiano wangu na watoto sasa uko sawa kabisa, na tulipotoka ofisi ya watoto sasa akaanza sasa kuwa hawachapi. Hata huyu mwanaume akiniona tukiwa na wao, hata kama anampelekea anaogopa kuna sheria. Yeah. Juu hata kuna time alikuwa tu ameambiwa na sub chief, make sure tunajua mienendo yako, but make sure you protect the father of your 2 boys. Sababu sahi akipotea you'll be answerable. Kwa hivyo bado akaona ofisi ya watoto imeniambia sheria itanishukulia mkono yake. Akaachana na watoto sasa. Tukawa sasa tuna relate na watoto. Mtoto anakuja ananiambia ninataka hii. Mtoto anakuja ananiambia ninataka hii. But ilifikia wakati kazi yake ikaanza kuisha. Pole pole. It's very unfortunate because nilikuja tu kugundua nikiwa late sana, kumbe hata kazi yake kuna boma ingine ilikuwa inalisha. Sio ati huyu mwanaume alikuanga naye ati alikuwa ni mwanaume ya kumsimamia, alikuwa ni mwanaume wa kumkula. Okay. Ni mtu ako na familia. Kwa hivyo kazi yake ilianza kwenda chini, anachukua maloni kwa hizo vikundi, watoto ikafikia mahali akakosa mpaka kitu ya kuwapatia. Akakaa akapewa advice, akaambiwa kibiwa kwa watoto, huyu baba ya watoto anafaa kuwa anawalipia nyumba, anawapea chakula, yani kila kitu. Akakimbia huko. Alipoenda huko, mimi nikaitwa tu, nilienda na ile karatasi nilikuwa nayo last time, kawaambia hebu fungueni muangalie medicine tuliandika siku hiyo. Sawa, akapata, ulituambia utaki usaidizi wake, sasa tutakusaidiaje mama? Yeah. Wewe mwenyewe ulikuja hapa na ukasema ati watoto wako na baba. What happened? Hiyo kesi ikamshinda. Yeah. It's a very long story. Hiyo kesi ikamshinda. Tukatoka hapo. Mimi nikawaambia, ni watoto wangu nitawalisha, but hakuna hata nduru yangu itaingia kwa hiyo boma. Ako na bwana. Na uwezi kuwa ako na bwana na bado ninamfuatilia usaidizi. Mtoto tukikutana na mtoto akiniambia ako na njaa, tunaingia kwa hoteli. Akiniambia nataka kiatu, ninaenda namnunulia. Ama wanakuja kwangu tunapika tunakula. Which is very impossible. Sababu mtoto uko na yeye kila saa. Mimi naenda zangu. Kwa hiyo mtoto hata anaweza kuja jioni apate si yuko. Ikaendelea tu hivyo. Sasa mimi nilikuanga tu na mtoto akikuja na mpatia 50. Kesho ukikosa lunch, wewe unaenda unakula. Tukaenda hivyo. Akakaa akaona mashida ikamwanza sasa, ikaanza kumsukuma. Mashida ilimsukuma mpaka kiasi akarudi bado kwa watoto. Kuna mtu alimuadvise akamwambia pengine ulipitia channel baya. Akarudi huko. Sasa wakati huo alianza kwa chief. Akapewa barua, ikakuja. Alikuwa successful this time? No. Because ile siku nilimpeleka huko, already it was written. It was documented. Chenye alisema. Kwa hivyo hata akinipeleka huko, tulienda tukakuta kuna watu wengine kwa ofisi. Kuna ile kijibarua na ile obi ya polisi ya siku ya kwanza. Mimi nikaenda nikatoa, nikawaambia hebu angalia tuliongeaje siku hii. Na kwa kweli wakaangalia wakaona hapana, huyu tutamsaidia aje. Yeah. Sawa, wakakaa kama ni kunifanya counseling. Okay, kesi umeshinda, lakini kumbuka hii ni familia yako. Na ni watoto wako. Na ni watoto yako. Unaona? Tukajaribu kuongea, lakini mimi nawauliza, how can I provide akiwa na mwanaume? Afadhali angekuwa na mwanaume na asifanye nijue. Kuna single mother wengi na wako na wanaume sababu kila mtu wako na maisha yake. Lakini baba ya watoto wake hawezi kumuonyesha hadharani. Unaona? So hiyo ni madhara walifanya. Hata saa hii nikisikia ati yako mgonjwa, siwezi shughulika. Tulisukumana hivyo. Mimi watoto tuna relate. Kuna time wananitafuta, kuna time
kuna time hivyo watoto yangu tukakaa tunaonana, ninawasaidia chenye lakini kuna wakati mmoja siku yenye niliona the more I'm following our watoto yangu, the more I'm putting my life in danger. Huyu mtoto yangu mkubwa nilikuwa nimemfuza kuendesha pikipiki na akajua. Alikuwa miaka ngapi? Alikuwa wakati hiyo alikuwa 12 years. Nilikuwa nimemfuza pikipiki. Unajua mtoto anajaribu kukimbilia kitu ya baba yake. Sasa nikaona badala siku moja achukue imwangushe, acha nimfunze. Nikamvuta tu na akajua. Kwa hivyo anaweza enda everywhere. Mtoto alikuja akanipata juu nilihama town. Nikawaondokea. Mimi nikaenda kukaa mahali kwingine. Mtoto akakuja. Hakunikuta. Nilikuwa nimeenda kukata majani kwa shamba. Mtoto akakuja anajua kwenye ninaweka funguo za nyumba. Akakuja akafungua nyumba, akaingia kwa nyumba, akaenda akaweka chai, akaona hapana hakuna sukari. Akaona pikipiki iko kwa hivyo sijaenda nayo, akachukua funguo. Akafikiria acha niende, najua hapa mezani kuna pesa, acha niende ninunue sukari nikuje nikunywe chai. Mtoto akachukua pikipiki. Ile kaduka iko hapo karibu, akaenda akakuta kamefungwa. Sasa akafikiria kuingia town. Mtoto akaenda mpaka town. Kwa bahati mbaya alienda akanunua sukari, lakini akirudi alipatana na mwanaume mwingine mlevi na pikipiki. Mtoto akagongwa. Alipogongwa aligongwa akaanguka kwa barabara. Mimi sijui sababu niko kwa shamba. Punde tu mimi nikapigiwa simu na mtu sijui. Akaniambia mtoto amepata accident hapa. Nikamuuliza kiaje? Hapana, amegongwa na pikipiki. Okay, mimi nikatokea tu. Kuenda kuingia kwa nyumba nikakuta nyumba haijafungwa na pikipiki hakuna. Huyo mwenye kunipigia nikamuuliza analikuwa na pikipiki gani? Akaniambia hapana, ile pikipiki mimi nimeona hata ni juni yako ndio imefanya nijue, hata nilifikiria ni wewe. Kwa hivyo nikakimbia. Naye jamaa mwenye alinipigia kumbe ni rafiki yangu. Aliona mtoto amegongwa akamchukua akamkimbiza kwa hospitali. Sasa alikuwa akinipigia wakiwa kwa hospitali. Na akamshughulikia. Ni jirani mwema. Mimi kuenda hapo kufika tu naye mama ya mtoto na bwanake, nimuite bwanake, tulifikiana pamoja. Kwa hivyo nikakuta mtoto amefungwa lakini ameambiwa aende hospitali kubwa apigwe picha mguu sababu alikuwa amegongwa mguu. Okay, mimi nikamwambia mtoto juu umefanywa first aid, acha nirudi kwa nyumba, nichukue pesa, nikuje nikupeleke. Mimi nikaenda. Kuenda kurudi nilikuta huyu baba ya mtoto, huyu bwana ya mama yao. Nilikuta kama wanawekelea mtoto kwa motorbike. Sasa wampeleke hospitali. Mimi nilikuja tu, pikipiki yenye ilikuwa imenibeba. Nilikuja tu nikaambia huyo mwanaume, mimi nilikuruhusu mama ya hawa watoto. Majukumu haya mengine ni yangu. Achana na mtoto nipeleke hospitali mimi. Niliposema tu hivyo naye mwenye alikuwa bibi yangu akanirushia mdomo. Sikumbuki ni neno gani alisema lakini nilimgonga. Nilipomgonga naye huyu bwanake sasa naye akanigonga. Sasa vita ikaanza. Na mtoto wako hapo? Mtoto ako hapa. Sasa vita ilianza. Na vita yenye ilianza, kumbe mimi nilipoenda niliacha kama wanajipanga. Mimi sikuwa najua. Sababu mimi nilianza tu kusikia ninagonga gongwa na watu hata sioni. Mara nikaanguka chini. Hivyo mtoto naye nikulia analia hapa. Unaona? Haya hawa nao wakachukua mtoto wakamwekelea kwa pikipiki, sasa wakampeleka. Sasa mimi nilibaki kama ninachapwa hapo na watu ya bodaboda. Unajua tu watu ya bodaboda vile wanakuanga. Siku wanajulikana sana wakati hiyo kama wakati hii. Kwa hivyo watu ya bodaboda ni kama walishikizwa. Huyo hata mkitaka kuua muue. Na wakaenda. Mzee mmoja tu ndiye aliwaambia muue. Lakini mjue hiyo ndiye baba ya mtoto.
Alafu mjue hakuna mtu sijui hapa kati yenu. Mtaona watu yao. Sawa, wakaachana na mimi. Nikaamuka nikajipanguza, nikasikia sina damu. Nikakimbia, nika cross road, nikaingia gari nikafuatia mtoto yangu. Yeah. Wakati hiyo niliingia kwa gari, bodaboda kama 6 nazo zikabeba wawili. Wakafuata hiyo matatu niliingia. So it was like a movie. Ati kama nitaenda kuataki yule mwanaume, nao wako steady by. Kumbe huyu mwanaume almost hiyo area yote, hiyo town yote almost ni relatives zake. Kwa hivyo tu hata wenye walikuwa wananipiga ni ma relatives wake, ma cousins. Unaona? So kwa hivyo hizi pikipiki zimenifuata bado ni za ma cousins na ma brothers wake. Mimi nikaenda. Nilipoona hizo pikipiki na kumbe walienda hiyo hospitali ilikuwa hapo, wakaambiwa waende kubwa zaidi. Nikaenda, nikaona mtoto yangu, nikamwambia si umeona nimepigwa. Watu singewaweza. Mimi nimewaruhusu wakupeleke hospitali, lakini nakutakia kupona kwa haraka. Yeah. Ukitaka kitu utume huyu mdogo. Anajua vile atanitafuta. Hata kama atakatazwa, atajua tu vile anapenya anakujanga. Ananiona. Na mimi nikamutakia mema. Wakaenda na mimi nikarudi. Yeah. Sasa nikaenda kutafuta pikipiki yangu. Nilipotu ingia kwa nyumba, nikakumbuka, sababu kulikuwa Sunday, nikakumbuka tomorrow Monday nimeitwa na chief. Sababu tena alikuwa amenistaki nimpe birth certificate za watoto. Na mimi nikasema sitampatia hivyo, nafikiria nitampatia mbele ya ofisi ya chief. Nikakumbuka kumbe kesho mtoto amepata ajali, tumepigana na kesho ndio tunaenda tubadilishane birth certificate za watoto. Kwa hivyo nikakaa nikaona I have to surrender hawa watoto sasa. Sababu nitakufa. Birth certificate anataka. Sijui kama anataka kubadilisha majina. Hakuna mtu anajua. Tomorrow ndio ninampea, leo mtoto amepata accident. So inaonekana hapa kuna kitu. Na nikaambia Mungu, unajua ninawapenda with all my heart. Na sina mtoto mwingine dunia hii. Labda wale nitapata. Sababu ya Mungu haijulikani. Sina mtoto mwingine. Lakini Mungu tu, niruhusu tu niachane nao mpaka siku ile watakuja kunitafuta wenyewe. Nikaomba maombi yangu. Yeah. The following day, asubuhi mapema, kuna mtu aliniamkia. Akaniambia nimetumwa upeane pesa ya mtoto ya hospitali. Mwenye alitumwa mimi nilimwambia isipokuwa ni vile na kuheshimu, tungeanzana na wewe dakika hii. Sababu unaweza shindwa. Ni pesa gani naweza itizwa za mtoto za hospitali? Ila hali ni kupigwa, nilipigwa. Yeah. Nikitaka kumpeleka. Nikapigwa. Okay. It's very unfortunate sababu kumbe naye huyu mwanaume walipoenda Murang'a, waliponipiga huko, kuna mtu alikuwa anachukua hiyo video akatumia bibi yake. Akamwambia sasa ni kama wameua hiyo mwanaume na wanavurutania mtoto. Na wako wameenda hospitali. Hope hiyo bibi yake alienda hospitali, akaenda kufuruga huko. Kwa hivyo aliachwa na mtoto na bill. Ilikuwa tu movie kama hiyo. Tukaenda saa 2 nikaenda kwa chief na birth certificate za watoto. Kumbe wakati hiyo hata nilikuwa napigwa, ripoti ilikuwa imefika ni mimi nimegonga mtoto na pikipiki. Okay. Sababu tuliachana na mama yao. Hiyo ndio tu ile story ilikuwa ina thread. Mpaka kwetu nyumbani walipigiwa simu, wakaambiwa nimegonga mtoto na pikipiki, kitu kama hiyo. Na mpaka ikasemekana nitapelekwa polisi. Yeah. Nitafungwa, lakini mimi nikasi Mungu tu unajua. Chief ndiye alisema. Sababu alikuja kuanza kuambia chief, alikataa kuleta pesa. Chief alimwambia huyo mtoto hata akipata accident mimi nilikuwa naangalia na macho yangu. Kwa hivyo si baba yake alimgonga. Na huyo mtoto hakuwa na makosa kwa barabara. Ni kupata walipata na mlevi. Yeah. Kwa hivyo mkienda kutengeneza statement zenu huko, mjue mtoto ndiye alikuwa na pikipiki. Sio baba yake
Sasa Mungu akanitetea hapo, ningepelekwa njera kusema tu ukweli. Hapo ndio niliamua hao watoto nimewaruhusu aende nao kwenye anataka, hata kama ni kuolewa, mi am fine. Na ikafika hapo, hata kama hajaolewa, hata kama mimi sijaoa, watoto tunaonangananga na wao. Sababu huyo mkubwa ako form 1. But yeye ndiye anawasomesha, sio mimi. Juu tulienda tukakesi Thika, bado nikamshinda. Sasa akaambiwa aende kotini. Na sio ati nikukataa, ninakataa kusomesha mtoto. Ni vile sina kazi. Unaona? Sina kazi, na ndio saa hii ninajaribu kuombaomba kazi. Okay. Kutoka kwa watu wenye wanaweza kuwa na kazi. Na kazi unaweza fanya gani? Mimi kitu ya kwanza mimi ni driver. Nilifanya driving. Na kitu ya pili niko na talent ya kuandika sinema na acting na kudirect. Lakini challenge ni kupata mtu wa kukudirect vile kama hiyo talent unaweza itumia, ndio inakuwa ngumu. Okay. Kwa hivyo mimi ile kazi ninatafuta kazi, naweza kazi yoyote naweza fanya. Hakuna kazi siwezi fanya. I'm healthy, nguvu niko nayo, hakuna mahali siwezi survive. So any job, na sana sana nipate job yenye itanifanya hii talent yangu niweze kuiendeleza mbele. Na mtu akitaka kukupata atakupata kwa namba gani? Okay, kuishi mimi naishi town ya Sabasaba na nilisema iko Marago constituency. Yeah. Namba yangu ni 0727 06 9977. 0727 06 9977. Okay. Hiyo namba ndio ninatumia Facebook hata WhatsApp. Okay. Ukitaka kunitafuta WhatsApp unatumia hiyo namba. Okay. Na ukitaka kunitafuta mtandao wa Facebook naitwa Steve James Steve. Hiyo ndio jina yangu ya Facebook. Okay. Ukiingia huko utapata tumambo na wekanga. Niko na mashabiki wengi sana huko. So Steve, I really want to thank you. Umekuja hapa Tuko Talks, umeshare story yako, and I know it inspire watu, not just women, hata men wenye wako pale nje na wanapitia challenges, wasiogope kuongea na kushare the experiences. Like venye nilikuwa nimesema tukianza, like fans wetu wameanza ku request like let's talk to men. Men are also suffering in silence, na najua for you it has not been easy hata kukuja kushare your story because society inasema mwanaume unapaswa kusafa in silence, ni kitu upasi kusema. So we really appreciate you and you're strong, na najua pia watoto wako wanakupenda. Thank you so much. To you, our Tuko family, thank you so much for joining today's episode. Till next time, let's keep it Tuko Talks.